Siku moja wakati anarudi katika harakati zake za mizunguko ya maisha, alikaribishwa na jirani yake mmoja. Alivyokaribishwa, akakaribishwa na chakula. Alivyomaliza kula, akasifia kuliko vyakula vya mwanzo vilivyopita. Yaani alimsifia jirani yake kwamba anajua kupika kuliko bibi yake, kuliko mama yake mdogo. Basi yule jemaa maisha yake akawa ni hivyo, kwamba kila siku anapopata chakula kipya yeye anasifia kuliko vilivyopita. Sori yangu imefika hapo. Sori yako hata ifundishi. Sasa si lazima iwe inahitimishwa. Yaani inatufundisha nini sasa? Hebu isummarize. Sio. Sawa bwana. Hivi unadhani kila hadithi ambayo wewe unaisikia ama filamu, kila filamu unayoiona kwenye kideo inakuwa inafundisha? Nyingine ni kwa ajili ya burudani. Lakini kwa mantiki ya haraka haraka ni kwamba testi ya chakula, maana ya chakula unaipata unapokula au ukiwa na njaa. Sasa hiyo historia yako yani kwa hapa sisi inafundisha nini? Maana yangu ni kwamba hata huu ugali ambao tunakula leo ni mtamu kuliko miugali yote tuliyokula vibandani. Mvunde ujue. Yeah. Yeah. Ni kwa sababu tuna njaa. Now umeelewa mantiki ya hadithi yao. Yes. Kwamba njaa inakufanya usifie hata vizuri vingapi vilivyopita maishani mwako. Kwa hiyo unamaanisha kwamba ukiwa na njaa unaweza kuchukua hata mawe nini ukiyakatakata ukatia kwenye sufuria ukatia viungo yanakuwa fresh. Basi wewe utaona ni matamu sana kuliko chakula alichokupikia mama yako mzazi. Ah. Sasa hapa nakupa mtihani mmoja. Unatakiwa ukariri vichochoro vyote nitakavyokupitisha. Alama zilizoko huko njiani. Maana mimi nakupeleka na kufikisha, afu narudi mwenyewe. Kwa mfano ikitokea nimepotea. Ikitokea umepotea kuna mambo haya mawili. Kuna ha au nipigie simu. Too much. Njia ina geti. Sikia, ikiki geti matapeli inga na geti. Kwa nini? Majizi, yani anaweza kapita pacha wakafunga mlao. Au anachukua usafiri ile, kapabia, sikilizia wangu na chukua ila ndani. Njia hii. Nereo? Ungeendelea kukaa kule kwenu ungepajua. Sema nini huyo ujio kwa yayo. Mambo ema? Poa. Sayo? I'm waiting for you, bro. Poa. Okay.
Mambo. Poa. Niambi. Safi. Sajo, naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia. Naona nimekufanyia ujinga mkubwa. Wala usijali. Mimi nilishasahau hizo mambo. Afu nilishakusamehe. Sajo, kiukweli mimi sina mpenzi. Naomba unisamehe. Wema, hicho unachojaribu kukifanya ni kama mchezo wa kuigiza. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja utanitonesha tena kwenye kidonda ambacho tayari ushanitia kovu katika moyo wangu. Sajo, naomba unisamehe. Mimi naishi hapa. Kama ni pale kwenye ile nyumba. Kwenye ile nyumba yenye geti jekundu eh. Unaingia pale. Ukishaingia tu. Utaona kuna geti jeti hapo. Sawa. Cheke. Cheke. Je, unaniambia? Ya? Asante. Unakunywa dawa? Usijali baba. Ikifua tu cha kawaida. Kifua cha kawaida pia unakijua, lakini hicho sio. Usijali mume wangu kwa na amani. Pita, mlango uko wapi? Mr. David? Yes, Mr. Kevin. Karibu. Ah, asante. Karibu. Karibu sana. Shikamoo. Marhaba. Shikamoo, Mr. Kevin. Marhaba, vipi? Mbona saa hizi? Nimekuja kukuona, Mr. Kevin. Nashukuru sana. Karibu sana. Asante. Karibu sana sana. Hebu kanywa maji. Karibu sana baba. Kumsaidia mtu sio jambo baya, ni jambo jema na linapendeza mpaka mbele ya Mungu. Lakini wakati mwingine unaweza ukamsaidia mtu ukajikuta inakula kwako, ukaingia kwenye bingu la matatizo. Unakumbuka lile tukio la jana?
Sasa chukulia mfano wale vijana wangempiga mapanga Dave, wakamuua ama wakamdhuru kwa hali yoyote ile pale, sasa hivi sisi tungekuwa wapi? Moja. Mbili, kwa mfano mama yake anasema sisi tumemteka mtoto wake. Tatu, ameumwa amekufa. Tuna hela sisi ya kumtibu au ya kufanya jambo lolote kama anakutwa na matatizo? Hebu naomba umshauri arudi nyumbani kwao. Wewe ndio rafiki yake. Sikiza Obedi. Yaani haya yote unaongea uko sahihi kabisa. Ila David ni mtu mzima na ana maamuzi yake binafsi. Sasa kwa nini mimi nimuingilie? No. Binadamu atushie. Umshauri kwa sababu sometimes mtu kichwa chake kinazidi matatizo mpaka anashindwa kujishauri yeye mwenyewe. Basa. Ni mtu mzima na ana maamuzi. Lakini pengine amesha stuck, anahitaji msaada wa mtu mwingine, na wewe ndio rafiki yake wa karibu. Kinachoendelea kati yangu mimi na mama yako, naomba usiingilie. Kwa sababu sipendi kurufishana na mama yako kwa ajili yangu. Ninataka tu nijue. Walau kitu gani kinachoendelea? Kuna historia gani nisioifahamu? Binafsi upande wangu mimi sina historia yote na Harris. Lakini kio wangu yeye ndo wana historia naye kidogo, lakini ni mambo ambayo yametokea ni muda brief sana. Mambo gani? Si vizuri nikuelezea kwa sababu hata nikikuelezea si mambo mazuri ambayo ya kufurahisha. Sana sana yatakuja yatakukera, tunakuongezea maumivu. Cha msingi na kuomba nenda nyumbani, kaa vizuri na mama yako. Yeye ndo ana jukumu la kukaa kuelezea mambo yote yanayotokea. Ulikuwa unamfahamu baba yangu? Nishtakeni tafadhali. Nijibu. Mama yangu hawezi kuniambia lolote. Nahitaji kujua mafumbo yaliyonizunguka katika maisha yangu. Hapana. Baba yako sifahamiani naye. Sana sana tulikuwa tunaonana njiani tu. Lakini mke wangu ndo alikuwa anafahamiana naye, maana walikuwa wanaishi nyumba moja. Na asilimia kubwa yeye ndo amechangia, amesababisha mpaka wazazi wako kutengana. Chivi? Siwezi kuambia zaidi hapo. Naomba nisamehe. Okay, anyway. Mshahara mwezi huu utatumiwa siku mbili hizi. Na nitahakikisha unarudi kazini. Nashukuru sana kwa ukarimu wako Mr. David. Lakini nataka nikwambie kwamba mimi sina ugomvi wote na wewe wala sina ubaya wote na wewe. Cha msingi kuwa na amani tu. Naomba uniache mimi mwenyewe nitajua maisha yangu nitakuwa naishi vipi. No Mr. Kelvin. Mshahara wako ni lazima kutumia. Kwenye hilo hakuna majadiliano. Na nakuomba sana usichukue maamuzi ya hafla kiasi hiko. Naomba nipange mambo yangu afuate ajue nini cha kufanya. Asante sana. Okay. Wacha mimi nikuache. Sawa. Ila ngoja nimwite Wema ili akusindikize. Maana unajua sisi watu wazima saizi miguu yenyewe hii haifanyi kazi vizuri. Anyway, kama ndio hivyo basi. Wewe kichumba si ndio unalipa kodi? Siku yako hapo. Mwambie aondoke. Wewe ndio unapawa, mwambie aondoke. Sasa mimi naanzia wapi sasa kumwambia? Unaona ni tamasiare. Kwa sababu mimi ni ngumu, sasa mimi nitaanzaje? Wewe utaanzaje vipi wakati ule wewe ndio mshikaji wako? Mimi ningemjua kama sio wewe. Wewe ndio umemleta hapa. Chumba ni cha kwangu sawa, lakini wewe ndio umemleta. Au unataka niwafukuze wote? Mimi kunifukuza uwezi, mimi ndugu. Basi fanye umshauri arudi nyumbani kwao. Mimi sitaki matatizo bwana. Wewe mwenyewe huruma tu aendelee kukaa kwa sababu gani? Mtoto wa mama yani chai ya rangi si chai ya maziwa, mayai mayai sausage. Hana connection yoyote. Yaani hana marafiki. Yaani mtu wake wa karibu angalau ni mimi.
haiwezi kwenda popote. Kama vipi tuendelee kusali? Ndio maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ushanikosesha penzi lile la kweli. Shiringisho umiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine. Wengi wanateseka kukosa thamani, yote shiringi. Inavunjisha mani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabaraa. Inaweza fichua hata siri na kufichua. Mimi ningependa ushare.